ambazo ni sahihi sahihi na zipo hadithi za kutengeneza kesi yake inaitwa abghadul halal, halali ya kuchukiza mbele ya Allah. Inna Allah tayyibun wa la yakbalu illa tayyiban, hakika Allah ni mzuri mno na hakubali ila vizuri. Allah hawezi akakifanya kitu ambacho ni halali halafu akakichukia. Tumeelewana jamani? Moja kwa moja hadithi hii ni ya uongo. Akifanya kitu halali halafu afanye nini? Akichukie. Ni ya uongo. Jana tuliwahi kuashiria kwamba kuna vitu tu mtu akiondoka navyo, ukiviweka kwenye mezani ya akili ni vya uongo. Allah akifanya kitu halali, tumeelewana? Halafu akichukie, hakuna kitu hicho. Kitu halali kwa Allah ni kile anachokipenda. Hadithi ni ya uongo. Matni yake na hadithi ni ya uongo. Dirayatan, hao wanaodaiwa kwamba wameipokea. Kuna watu kabisa hawana uhusiano na elimu ya dini katika hadithi hiyo, wanaodaiwa wamepokea. Hawakukutanapo na swahaba wala na shehe yoyote, ila ilizuka hadithi hii kwa lengo la kuwatuliza wanawake na kuwateka wasidai haki zao za nini, za msingi. Wakaambiwa talaka ni halali, lakini anaitokea nani? Ni hadithi ya uongo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo miongoni mwa wale wanaoelewa kwamba mimi ni mwanafunzi wao, ikitokeza nao wamezungumzia hiyo hadithi, warudi katika riwaya ya hadithi, watakuta hadithi ni ya uongo. Na tulibahatika Al-Albani, Allah alimjalia kumvisha miwani, ni moja katika hadithi, silsila tu hadithi maudhua, sio dhaifu, maudhua, zimezalishwa mitaani. Kuna dhaifu kando na maudhui kando, ingawa zote zinawekwa kwenye kapu moja. Sina uhakika kama nimemjibu muulizaji, lakini naomba tu kukuelezeni. Muulizaji hakuuliza, huyu ni shekhe wetu, ameulizia wanajamii. Maana wasomi hawa mara nyingi huuliza maswali ambayo wanajamii hawayaulizi, ili wanajamii wafaidike. Anaelewa yeye mwenyewe. Kwa hiyo yawezekana wewe usielewe, ujue kwamba hii hadithi ni katika hadithi za kubuni. Mwalimu, pia istikhara hatujaigusa, tuliashiria. Vyote tulivyovizungumza ni vidokezo ambavyo kwa siku za usoni mzifuatilie tu. Ukiingia kwenye cheno yangu, ukikuta sehemu tulivyoandika ndoa, au ukikuta sehemu tulivyoandika Bagamoyo, mambo yote ya ndoa, sababu tumeanza Bagamoyo, tutakuwa tunayaweka kwenye kichwa cha habari Bagamoyo, hata kama yatazungumzwa eneo jengine, ili yawe vikamilishi vya mada. Kwanza Bagamoyo. Kwa hiyo swali lako kulijibu, nitalijibu kijuju. Istikhara sio kwa ajili ya ndoa tu. Istikhara ni kwa ajili ya mambo yote
Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba zake, baada ya kuwaona maswahaba zake huja wakakosea katika baadhi ya maamuzi maishani kwao, akawaeleza, idha hamma ahadukum bi amrin falyastakhirillaha, kati yenu ikitokeza mmoja wenu katingwa na jambo, amekosa kutoa maamuzi, kuchukua maamuzi, basi na amshauri Mola wake ili amsaidie katika kuchukua nini? Maamuzi. Maana tunapokwama tunawafuata wenye elimu. Nina hivi hivi nimekwama, sijui nitafanyaje. Kwa hiyo kuhusiana na kutingwa na maamuzi, Mtume anasema tufanye nini? Tufanye istikhara. Na hadithi nyingine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, la khaba man istashara wala nadama man istakhara wala ala man iktasada, hawi mwenye kuingia hasara mtu yeyote yule atayeomba ushauri wenziwe katika jambo la jumla ja jamala la kijamii langu mimi na wewe, usichukue maamuzi peke yako, mshauri mwenzako, washauri wanajamii. Wala nadama, hawi mwenye kujuta yeyote atakayefanya manistahara, atakayefanya istihara kumtaka ushauri mola wake. Wala ala manikitaswada, wala hatoingia kwenye mapungufu mtu yeyote atakayetumia nyenzo kwa uangalifu, kwa uangalifu. Istihara sio kwa ajili ya ndoa tu kama watu wanavyofikiria, ni kwa ajili ya mambo yote. Unazo pesa, unataka kufanya biashara, biashara zipo nyingi, ukashawishika, mimi biashara yangu nimesikia kwamba utalii ndio unaingiza nini pesa nyingi, utalii wenyewe unaenda kujenga hoteli ya kitalii, tumeelewana? Hatimaye wateja wako wanakuja na machupi kutuharibia jamii, tumeelewana? Biashara aina hiyo kwa Muislamu sio biashara. Ukifanya istikhara, kama utafata fikihi ya istikhara, huwezi ukapata jawabu kwamba hiyo biashara itakuwa sahihi. Unataka kufanya biashara ya kinyago. Kwa hiyo nitakujibu kwa hii pwendi ambayo tu inaoana na kile nilichokiashiria. Ama kukujibu inajibiwa vipi? Subiria tuzungumzie istikhara. Sababu tutajibu kijuujuu, wanaweza watu wengine wasielewe ukaelewa wewe. Na pia niliwahi kuzungumzia istikhara. Namba yangu ni 0624 96 00 47. Ukinitumia message nitatafuta wapi iliko YouTube. Umenielewa? Nitakutumia link uende uisikilize hiyo mada. Lakini pia tuliizungumzia, inaweza kukutosha kwa jawabu lako. Ila hatujazungumzia istikhara bado. Tumeelewana? Kwa hiyo namba ndio hiyo, unaweza kunitumia message, nitaenda YouTube kuitafuta hiyo link nikutumie ili uifuatilie. Mwingine swali? Sheikh Abdallah. Naam. Mimi bado nasikia kuna huo mkataba wa ndoa. Kwamba siku ya ndoa ile mwanamke anza akasema, bwana mimi ndoa yangu mimi na wewe tu, sitaki mke mwingine. Watu wawili kama ukielezea kunioa basi unioa. Kama hivyo ndivyo mpaka swali langu linaendelea. Kama hivyo ndivyo katika Uislamu na maelekezo yetu hayo. Kwa tuna maelekezo ya Mola huko anasema kwamba wewe ni watu wawili, watatu, watu sita. Hivi ni vile kuna kama na mungana. Hawa ni wasomi wanataka tu kufaidisha jamii. Sababu swali tayari kesha lijibu. Ila yeye katika kulijibu swali lenyewe
mtu wa kawaida inabidi afafanuliwe. Sio siku ya ndoa. Swali lake linaingia katika kipengele cha uchumba. Na uchumba hatujagusa chochote katika maswali yote mnayozungumza. Lakini tutajibu. Inajuzu mke kutoa sharti kuhusiana na ndoa yake. Tumeelewana? Na inajuzu mtu mwingine yeyote kufunga mkataba kwa masharti, hata kama sio mkataba wa nini. Lakini kuna kaida inayosema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanakubalika na wanaruhusiwa kupeana masharti. Tumeelewana? Illa shart, isipokuwa sharti ahala haraman au harama halalan, isipokuwa sharti ambalo litahalalisha kilicho haram au sharti likaharamisha kilicho halali. Sharti la aina hiyo halikubaliki kidini. Mke na alete masharti mengine yote, akileta sharti linapigwa miwani. Likigonga aya, tunalichukua sharti tunaliweka kwenye debe lataka. Manispaa akija alichukue akalitupilia mbali huko. Tumeelewana? Tukikosa kwenye aya, tunaenda kwenye hadithi. Hali kadhalika likigonga hadithi, tutaliweka kwenye debe la taka, sharti silo. Na hilo sharti la mimi unioe mie hapa lakini peke yangu, kakudanganya nani? Na Allah kasema fankihu mataba lakum, kasema nini? Mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sharti la aina hiyo silo, inabidi kina mama wapewe semina. Mada ya ndoa ni nyeti mno, na watu wanakuja na hoja, Mtume alitoa sharti kwa Bini Abi Talib. Tumeelewana jamani? Eha, matendo ya Mtume yamegawanyika makundi mawili. Kuna yale ambayo kwamba ni yake yanamhusu peke yake, tukiyafanya tunaweza tukaingia kwenye muharamat, na kuna mengine anapoyafanya yanatuhusu sote. Tumeelewana? Anayoyafanya yanamhusu peke yake yanaitwa hususi ya Rasul. Mfano, kuoa wake wangapi? Zaidi ya wanne. Wewe ukioa watano ni haramu, lakini Mtume anaoa. Mfano, kufunga mchana na usiku, unafunga. Ikifika magharibi unaendelea na funga yako, siku ya pili yake unafunga, ya tatu unaendelea bila kufungua. Ni haramu kwetu sisi? Kwetu sisi, nimeashiria ni mambo mengi. Hivyo kauli hii ya Mtume ni katika hususia lahu, na haituhusu, inamhusu Mtume. Wewe baba usitoe sharti hilo, umegonga aya. Sharti hilo ni kwenye debe la taka tu. Kwani kuna ulazima ni muoe mwanao? Tumeelewana jamani? Sinaacha tu, nitakukumbusha mzee, tunaenda kinyume na dini. Ukiwa ni mwenye dini utarudi kwenye dini, kama sio mwenye dini si utakataa. Na nyota njema huonekana wapi? Asubuhi, alfajiri.
huyu ataenda kuingiza kwenye matatizo mwenda mwendako. Wachana naye, kamuoe anayekwenda na dini na dini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema tunkahul mar'atu bi arba'in, mke huolewa kwa moja ya sababu nne, sio sababu nne zote kwa pamoja, kwa moja ya sababu nne: limaliha, lijamaliha, linasabiha, walidiniha. Mke huolewa kwa kuwa yeye ni tajiri huyo mke, au mume huolewa hukubaliwa posa yake kwa kuwa yeye ni tajiri, au kwa kuwa yeye ni mkuu wa mkoa au mkuu wa serikali ya mtaa, au sababu zote nne zinapelekea. Na nyingine katika sababu hizo lidiniha, anaolewa mtu kwa ajili ya dini yake, au inakubaliwa posa ya mwanamme kwa ajili ya dini yake. Halafu Mtume akasema fa alaikum bidhati din, wacheni sababu nyingine hizi, muwaelekee wale wenye sababu ya dini. Ya dini kwa sababu gani? Tarabati yadaka, utabarikiwa mikono ya mikono yako, utaishi kwenye ndoa ya utulivu, ya utulivu tuli mwaka wa 20, hata talaka hujaombwa hapo wala wewe hukutoa hapo ya uta ya utani. Badala ya kuishi na mke umemwoa jana, yawezekana kweli kateleza kuliko yai, lakini amekuwa neadha kwako, hapa hapalaliki, hapa kaliki, shati nenda kuvaliwa barabarani alfajiri, mtu anaenda kuvaa shati barabarani tena kabla ya adhana ya kwanza, sababu hataki wakutane na huyu wa kwake kweupe. Madhila yanaanza kurudi nyumbani, anarudi watu wamelala, kwa madhila ya mke. Kwa hiyo uhalisia masharti kindoa yapo, lakini hilo linagonga aya, halikubaliki. Mengine yatakubalika. Mimi nasoma shule, nikiolewa nipelekwe shule, si tatizo. Wala usiseme hana dini, anasema pelekwe shule. Hapana, shule itatusaidia, huyu atakuwa daktari. Tumeelewana? Akiwa daktari, wake zetu hawatuadhirika tena hospitali, maana tunafanywa uhuni sisi. Kaji ya mwanamama kavaa full hijab na niqab, wanatufanyia uhuni watu hawa. Anapangiwa kimakusudi daktari wa kiume, na aliyekuwa wa kike wapo, kisa kavaa niqab. Tuone sasa itakuwaje tukiwapata watoto wetu wenyewe, tumewasomesha dini, hatujastirika. Sasa utaona ajabu mke kukupatia sharti kwamba ukanipeleke shule. Engeza na Mola wako pia, nitakupeleka umjue. Kwa hiyo masharti katika dini hapo, ila sio hilo la niwe mke mmoja habithul amal. Inshallah kulango, kwa sababu muda tena si rafiki, kule majumbani waanza sahivi nafutika, sikia sana kwa fyumu pale vinaondoka, watataka kusanisi kwenda kukuna nazi kwazamazivikesi kule nazwa. Kwa hiyo ukumbe tu Shekhe Amrashidi, nikiwa endelea kufanya shukrani nasibiti hivi mbele viondoke, ili tuna usali tukawahi zimewaja majumbani inshallah. Kwa niaba ya baraza na kwa niaba ya idaratu da'wa ya muasasa wetu wa Sirajul Munir, natoa shukurani nyingi sana, kwanza kwa kujiwa na mwalimu wetu ambaye toka juzi anaunguruma kwenye mji wetu wa Bagamoyo, lakini pia na